takatifu ya misa ndio hiyo inaelekea kuanza kwa msafara wa imani ama kama tulivyozoea hapo awali kabla jina maandamano halijakuwa limechukuliwa sana na uwanja wa kisiasa. Maandamano ndio yanayoanza sasa, mapadre na maaskofu wamesha ava na msafara wa imani ndio huo ambao umeshaanza. Na ilikuwa inatarajiwa kwamba kiongozi wa taifa angekuwa amefika kabla ya msafara kuanza na apokelewe na maaskofu kama tulivyowaona wamejiandaa, lakini mpaka sasa hakuwa amefika, na basi ibada ya misa msafara ndio huo umeanza. Kwa wanaojiunga nasi sasa hivi, karibuni watazamaji wa runinga ya Kapuchin. Tunakaribisha pia wasikilizaji wa Radio Katoliki hapa nchini, tukianza na wasikilizaji wa Kimuri FM 106.6 FM hapa Embu, Udheri, Kuriandove. Mwanga kwa watu wote ni ujumbe wa Kimuri FM. Tunakaribisha radio nyingine zote, Radio Maria Kisumu, Radio Maria Nairobi, Radio Maria Nyeri, Radio Maria Murang'a, Omini FM Nairobi, Upendo Jangwani, Mitume Shahidi, Tumaini, Akicha, wasikilizaji wa Radio Katoliki zote nchini. Karibuni kwa matangazo ya moja kwa moja ya ibada ya misa. Ibada ya misa ya kumsimika ama kusimikwa na kuwekwa wakfu askofu mteule mpaka sasa Peter Kimani Ndumu, amezaliwa katika parokia ya familia takatifu eneo la Vizengori kwenye jimbo kuu katoliki la Nairobi, na basi ameteuliwa na Baba Mtakatifu tarehe ya 15 ya mwezi wa 8 kama askofu kwenye jimbo hili la Embu. Atavaa viatu vilivyovaliwa na vigogo mashahidi wa imani, mtangulizi wake askofu Paul Kariuki Njiro, aliyekuwa wa pili askofu mkuu sasa Anthony Muheria, askofu mkuu kwenye jimbo kuu la Nyeri, na askofu aliyekuwa wa kwanza askofu mkuu Mwadhama John Kardinali Njue. Karibu kwenye matangazo haya moja kwa moja. Tuko katika hali ya maandamano ambapo kama unavyoona katika picha hizo msafara wa imani umeshaanza na inatarajiwa ibada ya misa kama kawaida itachukua takriban masaa 3-4 ya yote ambayo tunatarajia kwamba ibada ya misa itaanzishwa na kiongozi wa ibada Bart Van Meegen, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini, na ikifika baada ya masomo wakilishi wa jimbo la Embu watamwomba yeye kiongozi wa ibada amtawaze kama askofu, na yeye atauliza kama waumini wana barua inayoonyesha kuteuliwa kwake. Watasema tunayo, itaonyeshwa na itasomwa kawaida lugha ya kanisa, lugha ya Kilatini na lugha za nyumbani, lugha ya Kiingereza ama Kiswahili ama lugha yoyote ambayo kanisa la mahali linaweza kutumia. Na basi baada ya kusomwa hiyo hati, atasindikizwa ama atakuwa ameshasindikizwa na basi ujumbe wa kiongozi wa ibada ama yeyote yule ambaye atakuwa ameteuliwa, ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kumjenga mteule na waumini kwenye jimbo husika, hili likiwa ni la Embu. Na basi ataweka tena
kama itakavyo ilivyo kawaida mahojiano ya utayari wake na akijibu kwamba yuko tayari kuchukua hatamu za uongozi wa kanisa, basi ata pitia katika yale yote ambayo ni ya kumweka wakfu kama tulivyo shuhudia katika ibada zingine. Atawekewa mikono na maaskofu wote waliohudhuria kwa kuwa anaingia miongoni mwa baraza la maaskofu, na baadaye ataweza kuvalishwa mavazi ya kazi, maana yake ni pete, kofia na kupokeshwa fimbo ya askofu. Alafu ataketishwa kwenye kiti rasmi cha uaskofu, kiti ambacho hakijakaliwa tangu mhashamu Paul Kariuki Njiru alipohamishiwa jimbo la Embu, na basi atakuwa askofu rasmi, askofu kamili. Na basi hivyo ndivyo mambo yalivyo katika uwanja huu wa maandalizi. Mapadre wanaendelea kufika, wale ambao walikuwa wamekwamishwa, wamefungiwa na itifaki za rais, na basi hao ndio ambao wanaendelea wasili na kuvaa. Karibu mtazamaji, sherehe ya ibada ya misa ndio hiyo, msafara wa imani unaendelea. Bye.
kanisa, msafara wa imani ndio huo ambao unaendelea, ulikuwa umekatizwa kidogo kutokana na itifaki. Akifika kwenye uwanja huu rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na basi yote hayo yanaendelea, ikiwa leo ni tarehe 16 Jumamosi, ni ibada ya misa. Masomo ni kama yafuatayo. Somo la kwanza limetolewa kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Mwenyezi Mungu akiongea na Yeremia kwamba alimchagua, alimteua kuwa nabii. Zaburi ya kuitikizana, wimbo wa katikati, ni Zaburi ya 89. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Somo la pili limetolewa kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa kijana Timotheo, barua ile ya kwanza sura ya 4. Mtakatifu Paulo alikuwa na mshauri huyo kijana Mtakatifu Timotheo, kutoka mstari wa 12 hadi 16. Asiruhusu kudharauliwa kutokana na umri wake mdogo. Basi ujumbe wa Paulo kwa Timotheo, somo la pili. Tunakutana na Yesu katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane, sura 21 mstari wa 15 hadi 17. Yesu ankiongea na wafuasi wake kuhusu kutumwa, kwamba kila mmoja wetu aliyebatizwa na kupewa kipa imara ametumwa na kanisa, ametumwa na Mungu kuwa shahidi na shujaa wa imani. Basi tunaendelea kuwakaribisha watazamaji na wasikilizaji wa Radio Katoliki hapa nchini kwa ibada hii takatifu ya misa ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa askofu wa jimbo la Embu, askofu mteule Monsignori Peter Kimani Ndongo, akisindikizwa na umati mkubwa wa mapadre ambao wamehudumu katika maeneo mbalimbali ya jimbo zetu Katoliki hapa nchini. Na kwenye jimbo hili la Embu, watawa wa kiume na wa kike kwa idadi kubwa, waumini kwa maelfu, na bila shaka wanasiasa kwa makumi yao. Na angalia hilo vazi ambalo limevaliwa na hao mapadre, kwamba Mtakatifu Petro na Paulo, wasimamizi wa jimbo la Embu, picha hiyo. Na basi ni baraka na furaha katika kanisa la jimbo la Embu. Kumbuka kwamba baada ya kusimikwa kwa mhashamu Peter Kimani, ni kwamba baraza lote la maaskofu kila jimbo litakuwa na mchungaji. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo imefanywa na Baba Mtakatifu kupitia kwa msimamizi wake hapa nchini kwa miaka michache iliyopita, takriban miaka mitatu minne. Ameweza kuwateua na kuasimika maaskofu wengi katika nchi yetu, na basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo. Na basi anapoendelea kufanya kazi yake, tunamwombea pia baraka za Mwenyezi Mungu. Msafara wa imani ndio huo, kutoka upande huu nyuma ya hema, wakiendelea kufika na kuelekea tareni wale ambao ni wahudumu mapadre. Na basi wanaelekezwa namna ya kutembea katika madhabahu. Na basi picha hizo zinakuonyesha basi ukaribu wa wale ambao wako wanakaribia sana. Askofu mteule huyo akisindikizwa na mapadre wawili kama ilivyo kawaida ya kuwekwa wakfu, wamesindikizwa na mashahidi wawili maaskofu ambao wanaendelea kutembea kwa mstari. Hizo picha zinakuonyesha maaskofu ambao
wamefika hapa katika uwanja huu, na tunafurahi kuona kwamba wameshaendelea kufika hapa uwanjani. Maaskofu mbali mbali, askofu Peter Makau, Isiolo, Wallace Nganga, Jeshi, Joseph Mongela, Kitui, Simon Peter Kamomowe, msaidizi Nairobi, Joseph Mbatia, Nyahururu, Cleofas Oseso, Nakuru, Wilbard Lago, Malindi, John Binda, Lodwa, Salishus Mugambi, Meru, John Obalao wa Ngong, Sulumeti, Philip Mstaafu, Kakamega, Mak Kadima, Bungoma, Anthony Ireri Mukobo, Mstaafu, Isiolo, George Muthaka, Garisa, Juma, Henry, Garis, Kitale, na kiongozi wa ibada, si mwingine ni kama kawaida ya sherehe kama hizi, Askofu Mkuu Bart Van Meegen. Amen.
Atupoke katika jimbo la Embu na kisha mwalike askofu kiongozi mweka wakfu kutongoza kwa ibada ya misa ya kumweka wakfu na kumsimika askofu wanne wa jimbo la Embu. Karibu mwashamu askofu mkuu. Adwa diocese ya Embu mwe wakwo muri aro ringe tokumieni Yesu Kristo Your Excellency the Apostolic Nuncio, who is the representative of the Holy Father and who is a delegate
of Pope Francis in today's ordination of our new bishop, Bishop Elect Peter Kimani. Your Excellency, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, our Deputy President, Professor Kithure Kindiki. Our dear Governor, Governor Cicely Mbarire. Your Graces, Your Lordships, our dear Mother to Bishop Peter Kimani, our dear priests, religious men and women, our dear guests here present, including our fourth president, Uhuru Kenyatta, leaders of government, including many cabinet ministers here present, many MPs here present, many county leaders present, our people of God, Adwaembu Tuwe Wakwerenge, Askofu tunayo ama hatunaye? Askofu tunayo ama hatunaye? Today, the Diocese of Embu receives the fourth bishop and shepherd. Tutulie tafadhali. Wakristo tutulie tafadhali. Wakristo tutulie tafadhali. Today, the Diocese of Embu receives her fourth bishop and shepherd. It is a day of grace. We are in church, my dear people. Andwaembu tuwe kanithari. Tuwe kanithari. Tuwe karethi. Tuwe karethi. Tuwe kanithari. Tuwe kanithari. Allow me. Today is a day of grace. When the Holy Spirit comes upon a new shepherd, the fourth Bishop of Embu. After the very first, who is also here present, the first who is our Cardinal John Jue here present. We remember in a very special way our Bishop Paul Kariuki, who is recovering. We receive the Holy Spirit over his, the new shepherd, Bishop Elect Peter Kimani, and the entire people of God to give new life and impulse to evangelization work in this region. Mwaka huu tumesherekea miaka 100 ya uinjilisaji wa eneo hii na wa misionari wa Consolata. Na ni mwaka aliyetangazwa kwamba ni mtakatifu Yosefu Alamano, mwanzilishi wa Consolata.
Basi ni mwaka wa neema. Tunawalaki wote katika sherehe hii. Ni heshima kubwa mno. Mmekuja kwa wingi hivi. Ni heshima kubwa kwamba Your Excellency the President umetupatia heshima kwa nasi siku ya leo pamoja na deputy na serikali yako. Ni heshima kubwa viongozi wetu kujumuika nasi. Lakini ni heshima kubwa kwa Mungu ambaye leo tumeungana kumtukuza, kumpa sifa. Hakuna lengo lingine leo ila kumuomba mbariki huyu baba yetu mpya. Kwa hivyo yote mengine hayamo katika agenda yetu ya leo. Heshima kuu kwa Monsignor Peter Kimani aliyekubali kazi shambani mwa Bwana. Asante sana kwa kuitika wito. Na tunakusimamia, tunakushikilia. We especially thank the Holy Father for appointing Monsignor Peter Kimani as our bishop of this great diocese, Terra Mater, the beloved land of Embu. And so too, we thank the Apostolic Nuncio first for his crucial role in appointing the new bishop for us and for accepting to preside over the consecration of Bishop Peter Kimani. Allow me now kindly to invite you all to stand up and with a thunderous clap, welcome the Apostolic Nuncio to preside over the Mass today. Welcome, Your Excellency. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani iwe kwenu. We come together to celebrate the Eucharist and to be witness of the ordination of once again another bishop for the church in Kenya, the new bishop for the diocese of Embu. Peter Kimani is standing there among the crowds, and that is the way it should be, a shepherd with his people already immersed in the flock. And we're going to call him forward a bit later on in order that, so to say, God may see him as well and fill him with his grace in order that he may guide the people of Embu, the church in Embu, to get to greener pastures, to find their way every day closer to God. At the beginning of this Eucharist, as we enter in communion with Christ himself, who gives his body and blood for us in order that we would give our body and blood for him, at the beginning of this Eucharist, we want to acknowledge our egoism, our lack of dedication and commitment, our lack of faith, our lack of love, and we ask the Lord for pardon and strength. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustawirisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namunga mia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, na kukutitumiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen. Ooh.
Ambaye kwa ukarimu wa neema yako isiyoelezeka unataka leo kumweka mtumishi wako Padre Peter Kimani kiongozi wa kanisa lako, umjalie atekeleze asilivyo huduma yake ya askofu, nawe uriye kiongozi katika yote, umsaidie kuongoza watu aliokabidhiwa kwa maneno na mfano wake. Tunaomba hayo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala na katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Neno la Bwana lilininjia likisema, kabla ya kukutunga tumboni nimekuteua, kabla ya kutoka kwako tumboni nimekutakasa, nimekuteua uwe nabii upate kuwahubiria mataifa. Nikasema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni kijana. Lakini Bwana akaniambia, usiseme
mimi ni kijana, maana utakwenda kwa wote ambao nitakutuma kwao na kuwaambia yote nitakayo kuagiza. Usiwaogope hao, maana mimi nipo pamoja nawe ni kuokoe, asema Bwana. Bwana akanyosha mkono wake, akaniguza kinywa changu, akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. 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 Nimemchagua Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mkono wangu utakuwa tegemeo lake. Mkono wangu utam nguvu. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Fadhili za Bwana nitaziimba milele. Uaminifu wangu na fadhili zangu zitakuwa naye, na kwa jina langu pembe yake itatumika. Yeye atani Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wa wokovu.
Fadhili za Bwana nitaziimba milele. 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 Mpendwa, asikudharau mtu kwa sababu ya ujana wako, lakini uwe mfano kwa waamini katika mahubiri, mwenendo, upendo, imani na usafi wa maisha. Muda huu mpaka nitakapokuja kwako utumie kwa kuwasomea, kuwatia moyo na kuwafundisha. Usiapurukushe majaliwa ya neema yaliyo ndani yako, uliyopewa kwa kuwekewa mikono ya wazee wa kanisa wakiongozwa na unabii. Hayo uyatunze, katika hayo uishi, kusudi maendeleo yako yapate kuwa wazi wazi kwa wote. Angalia nafsi yako na mafundisho yako, uyashikilie. Ukifanya hivyo, utajisalimisha mwenyewe na wanao kusikiliza. Neno la Bwana. Mchungaji mwema, asema Bwana, na wajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya Yesu kujionyesha kwa wafuasi wake na walipokwisha kula,
Yesu alimuliza Simoni Petro, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda kuliko hawa? Akamjibu, ndiyo Bwana, wanjua ya kuwa na kupenda. Yesu akamwambia, tunza wana kondoo wangu. Akamuliza mara ya pili, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Naye akamjibu, ndiyo Bwana, wanjua ya kuwa na kupenda. Yesu akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamuliza mara ya tatu, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Hapo Petro akahuzunika, kwa sababu alimuliza mara ya tatu, wanipenda? Na akamwambia, Bwana unajua yote, unajua ya kuwa na kupenda. Yesu akamwambia, tunza kondoo wangu. Injili ya Bwana. Tutaongozwa sasa na wimbo wa Roho Mtakatifu. Tukiimba huo wimbo tukiwa mapaja ya Roho Mtakatifu kumshukia askofu mteule, atanjongea hapa mbele kwa mwendo wa aste, akisindikizwa na mapadri wasaidizi wake. Akifika hapa mbele, ataibusu ardhi ya Embu, ishara ya upendo na uwepo wake tayari kuwahudumia Wakristo wa Embu. Tusimame kwa wimbo wa Roho Mtakatifu.
atakapofika mbele ya askofu mweka wakfu padre mkuu Eliud Wanyoike, atamtambulisha na kisha kumomba mwe katika daraja ya uaskofu. Baba mheshimiwa sana, kanisa la jimbo la Embu linaomba umweke padre Peter Kimani Ndungu katika madaraka ya uaskofu. Je, manyayo hati ya kitume ya baba mtakatifu? Ndio tunayo. Naisomwe. Tuonyeshwa sasa hati ya baba mtakatifu. Ndiyo hiyo, tupige makofi. Itasomwa sasa kwanza kwa lugha ya Kilatini na kisha kwa lugha ya Kiswahili. Francescus Episcopus Selfus Forum Dei Delecto Filio Petro Kemani Dongo Ecrelo Akindiocesis Metropolitane Nailopiensis Hec Tenusque Capellano Cacheranum in Kenya Episcopo Ebuensi Nominato Salutatem et Benedictionem Queen Divius Est in Misericordia Propter Caritatum Sum Quam Delicti Nos Convica Vivificat Nos Christo et Cum Cuis Gratia Salvati Domus in Eundum Cole sutati nos creatos in Cristo Jesu in opera bene che preparafit Deus ut in filis ambu lemus quo spirituatis profectus et Christiane Navitatis candine suffrit Dominicin grantis custode intel infingirale os fungue eterni pastoris pastorari caritati presa fare satangentes paterna dedictione endi spirituales necessitates mentum in frictumus ecclesiaris communitatis embuensis que vacance in presensi post translationem post telem sacrorum ant citatis sui venerapris fratris poli carioci girum.
ad diocesum votenesem nuper electam nufu sum expatit pastorem et fite diocesano moderatorem quomunus delecti fili nopis tipi committere visum est qui comuni comblate est machionis et quae spiritat spiritualim humanonque dotum ornamento in capitavis comitandos suvurus indonios fidelis et hec postaria munia obedia proinde audito consilio di castelli pro evangelizzazione apostoliche nostro autoritatis prenitus de episcororum embuensis te constituemus debit datis illipus construesquo imposatios obligationibus concedimus ut ordinationem episcopalem extra urbem safitis liturgici noms catholico episcopo quem erigis suspias premissionis fin de professione et in iulando fidelita elga nos successorique fostras secundu sacro canones ec di nostro decreto in diocesias forumnus crelum et populum us ecclesiaris communitatis quos extotatum ut te patrem dedicendo magistorumque audiemus accipiant actua ductit moderatione Christ foruntatem sincero corde in condianit vita et adiempiant hec obitia tibi commentantes deum exoramus qui concedit tipi spiritum sapientia et revelationis in agione sui et grenci est tipi commendamisio illuminatos oculos cordia ut sietque sit spes vocationis eius datum Rome Laterane decimo quinto mensis Augusti in solemnitate assumptionis beate Maria Vengenis anno domino bie millesimo ficesimo quarto pontificatus nostri duo decimo Franciscus Papa. Itasomwa sasa kwa lugha ya Kiswahili. Hati ya Baba Mtakatifu, Jimbo la Embu. Francisco Askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu kwa mwana mpendwa wetu Peter Kimani Ndungu padre wa Jimbo Kuu la Nairobi na hadi sasa padre
mlezi wa kiroho wa magereza nchini Kenya, aliyeteuliwa kuwa askofu wa Embu, salamu na baraka. Yeye aliye mwingi wa rehema, kwa sababu ya upendo wake mkuu anaotupenda nao, utuhuisha pamoja na Kristo, na ambaye kwa neema yake tunaokolewa, hutuinua pamoja naye, tulieumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema. Mungu aliyotangulia kutayarisha, ili tuenende ndani yake. Waefeso sura ya pili, mstari wa nne hadi wa sita, mstari wa kumi. Tukiungwa mkono na ukuzi huu wa kiroho wa msingi, wa utendaji wa Kikristo, tukiwa makini daima juu ya utunzaji wa kundi la Bwana, na kujitahidi kuwahifadhi kondoo wa mchungaji wa milele kwa upendo wa kichungaji, tunayawaza kwa upendo wetu wa kibaba mahitaji ya kiroho ya jumuiya ya kikanisa Embu, ambayo kwa sasa iko wazi baada ya kuhamishwa kwa mchungaji wake mheshimiwa sana wa mwisho ndugu Paul Kariuki Njiru kwenda jimbo la Wote lililoundwa hivi karibuni. Jumuiya sasa inangoja mchungaji wake mpya na msimamizi wa maisha ya jimbo. Kazi hii, mwana mpendwa, tumeamua tukukabidhi wewe, ambaye uliyejaliwa kuwa na sifa adhimu na pambo la karama za kiroho na za kibinadamu, baada ya kuthibitishwa katika kuandamana na wafungwa, unaonekana kwetu kuwa wa kufaa kazi hizi za uchungaji. Kwa hiyo, baada ya kusikiliza shauri la idara ya uinjilishaji, kwa utimilifu wa mamlaka yetu ya kitume, tunakuteua kama askofu wa Embu, kukupa haki zinazofaa na kuweka majukumu yanayoambatana na kazi hiyo. Tunakuruhusu kupokea daraja ya uskofu nje ya Roma kwa mujibu wa kanuni za kiliturujia kutoka kwa askofu mkatoliki utakayemchagua baada ya kufanya ungamo la imani na kiapo cha uaminifu kwetu na kwa andamizi wetu kwa mujibu wa kanuni takatifu. Tunatamani wajulishe hati hii wa klero na watu wa jumuiya hii ya kikanisa, ambao tunawahimiza wakupokee kama baba mpendwa na mwalimu makini, na kutimiza mapenzi ya Kristo kwa mioyo ya dhati katika maisha yao ya kila siku chini ya uongozi wako. Tukikukabidhi majukumu haya, tunakuombea kwa Mungu ili akupe roho wa hekima na ufunuo katika kumjua yeye, na kwa kundi lililowekwa chini yako waangazwe nuru mioyoni mwao, wapate kujua tumaini waliloitiwa na Mungu. Imetolewa Roma Laterani, siku ya 15 Agosti, katika maadhimisho ya siku kuu ya kupalizwa mbinguni kwake Bikira Maria, katika mwaka wa Bwana wetu wa 2024 wa 12 wa upapa wetu Francisco Papa. Tuseme wote tumshukuru Mungu. Kwa utulivu tusikize homilia ya mwashama askofu.
the papal bull, as it was read this morning, as you understood, is written in Latin, and it comes from Rome. And it comes also in Latin to the nunciature. And so we have in one way or another to translate it, which is not always easy, though me, myself, and my secretary, Monsignor Luciano, are quite fluent in Latin, and Monsignor Luciano even more than me, but sometimes we sit like a day on translating that Latin, because it's not for a first-class student, first-year student. You need to have a bit of practice to do that. And so when I heard it again read today, I was very consoled, because I thought the way I struggle with Swahili, others struggle with Latin. So therefore, I feel a bit relaxed this morning. But we are not here to speak about Latin. Today, dear Monsignor Peter, we come because of you, because of this special day, as we are going to witness the Episcopal ordination of yet another Christian of the Church in Kenya. And I think that many of you know, and that was also here shown this morning, that Father Peter Gemani has been working for years as a chaplain in the prisons. He knows that world and its citizens inside out. In many ways, we, ordinary people, we try to stay away from prisons and from its inhabitants. We even fear going there. It is a system which for many is shrouded in darkness and mystery behind walls and barbed-wired fences. It's not something that you would do for a Sunday outing. And if you go there to visit maybe your family or your friends, you even will reflect twice whether you should bring your children along. In old times, the prison was called a carcer or a dungeon. And it implies a very dark and sinister system that people really want to keep away from. In many ways, that concept of dungeon is of course also connected to our idea of purgatory or hell even. And let's face it, even if the prison is clean and provided with all kinds of facilities, a hell it remains. To be robbed of your freedom is always a difficult thing to accept. To be behind bars and in chains is not what the average person desires in his life. Father Peter Gemani comes from that kind of reality. He has worked there for many years, and he came to know the prisoners by name. He listened to their stories and came to understand their fear and frustrations. Yes, sure, some of the prisoners may have committed heinous crimes, but even they, the worst of criminals, have families, have children, have dreams, and even have good intentions. People can be murderers and rapists, but there are also many other things than that. That is what Peter Gemani came to know about those prisoners. He came to know those human stories about their pain and their suffering in the prison system. Peter worked so long in the prisons that his friends started to call him the prisoner, because it seemed he would never get out of there again. A lifelong sentence it was, so it seemed. The life of Peter Gemani, reminds me in a way of the life of St. Paul the Apostle. Actually, frankly speaking, I was a bit surprised that in the choice of the readings of today, that aspect was not highlighted. Paul calls himself a prisoner of Christ, and he speaks more than once of him being in chains for Christ. Peter Gemani, in many ways,
is like St. Paul of Tarsus. Paul, you may not know it or you never realize it, Paul was imprisoned a lot. Clement of Rome, one of our saints, claims that Paul was 7 times behind bars. Paul himself says about himself that he suffered far more imprisonments than any of his rival apostles. And we, as Christians, as church, we have imagined many reasons why Paul was in prison, because he was a philosopher. Maybe Paul was a political prisoner, or Paul was just wrongfully accused. And Paul, the Roman citizen, had asked for a trial, and therefore he was taken to Rome to be there under house arrest. And finally, from there, he was executed, he was beheaded. Poor people, people without a stable residence, considered to be a public nuisance, bore the brunt of what we would call casual administrative violence, as well as short-term imprisonment under local magistrate who just want to keep the peace. We must accept that Paul inhabited, as it sometimes is called, Paul inhabited a whippable body, one that could be hit or be locked away by the local authorities without too much of noise, with impunity. You could imprison people very easily for some kind of vague accusation like disorderly conduct. Paul's treatment was the same for many in ancient Rome, especially if you were poor, homeless, or of an ethnic group that marked him as a part of an occupied people. Which is to say, Paul looked a lot like those who get over-policed and thrown into jail today, not only in Kenya, but all over the world. And even today, many of our judicial systems contribute to the same. Some of our people will be thrown into prison for relatively minor violations, while others, especially for crimes that involve more than 10 million shilling, or those who have powerful friends, they will never make it to prison. You might have committed a heinous crime, but you will be able to escape prison unscathed. There is a saying that the law is the same for everybody, but not everybody is the same for the law. The Church of Philippi provided resources to Paul, wanted to be with Paul during and after his incarceration. They wanted to meet his physical needs. They brought him to eat. They brought him clothing. They became like a social safety net. And the Philippians in that time sent a man called Epaphroditus to Paul to make sure that he had the means of surviving behind bars. And they wrote letters back and forth with Paul while he was in prison in that time. And they even prepared a guest room for him when he was finally released. These basic forms of support, sending visitors into prison, writing letters, opening our homes to people getting out of prison, are still basic needs, basic tasks that are needed today. Father Peter Kimani was involved in all this, and he could explain it much better than me. By the way, Holy Scripture doesn't make any attempt to prove the innocence of Paul as he is in prison. But rather, his incarceration becomes like a place of special intimacy with Christ. Paul himself never exhibits any evidence that he is being pressured to explain about why he had to go to prison. He himself says, I do not feel any need to defend myself, to elaborate on my innocence, or make a case for his own exemplarity.
Paul ended up a number of times in prison. We would call him nowadays a repeat offender. And one can imagine the magistrate hearing about his past incarcerations, that the magistrate would be inclined to impose on him again a prison term. As it is said, once you have been in prison, there is a high chance that you will return there again. In fact, the imprisonment of Paul was accepted by his friends and followers as a routine case. It happened to so many. There were people who saw his incarceration as a kind of way of maintaining social power. It was not so much about being guilty or being innocent, but you were a victim of the game between the powerful forces. Rather than regarding Paul as a charity case or as a person to be corrected, the friends, the disciples of Paul, treated him as an imprisoned friend with a moral authority and a witness to the Christ who himself had been arrested, tried, tortured, found guilty, and executed. Christ himself, like Paul, was the victim of a system that was not able to provide any sense of real justice. Paul, like Christ, was just too poor, too outcast, too little friends high up. Remember, all this happened 2,000 years ago, but where are we today in terms of justice and prison system? Prisons, and that is also, I think, an experience of Father Kimani, prisons make people sick. And there are strikingly similar death-dealing dynamics in the prisons all over the world and also here in Kenya. Not only were ancient prisons places where disease can be rampant, but they were also places of hunger and scarcity, where prisoners were abused and their few rights left were trampled upon. And in prisons, and that is also the case in prisons in this day and age in Kenya, but also in many, many other countries, in prisons, many times suicide is considered a noble way out. And the suicide rate of people incarcerated in jails is therefore three times higher than the national average. Paul, being in prison, even being sick to the point of death, he presents it all to Christ. And he says, I want to do this for Christ. I want to be with him on the cross. That is the Christian way of interpreting it. But Peter, Father Peter, knows also about how sickness and death in prison can be a way of seeing Christ, and can be a way of seeing Christ in the prisoner. The church of today can no longer comfortably distance the incarcerated Paul from the incarcerated people today, or the conditions of ancient prisons from the reality of prisons today, locked up as people are, locked up as people were in the time of Paul. Father Peter knows this. He has seen it. He listened to it. He smelled it. He is part of that world. And that world he will carry with him for the rest of his life, seeing Christ in the imprisoned, in the sick, in the dying. Of course, Monsignor Peter, today is not a prison day, but a day of glory, of you becoming a bishop, and we rejoice with your family and friends for this great election. However, and I want to be careful, I don't want to be too tough on you, because people say at times to me that I'm too Dutch and therefore too direct and too rough. But let me just try to say it.
In many ways, you are moving from one prison into the other. It was already indicated a bit today by the way you were brought forward by your two friends, your colleagues, who led you up here to the altar. Mind you, that it's not only about accompanying you here up to the altar, but in a sense, we also want to make sure that you do not run away. I tell you the truth, somebody said. I tell you the truth. When you were young, you were able to do as you liked. You dressed yourself and went wherever you wanted to go. But when you're old, you will stretch out your hands and others will dress you, as we will do today, and take you where you do not want to go. That is precisely what will happen today. That is truly what serving the Lord is all about being in His hands and being His hands and feet, and let Him decide over my life and future. To be a prisoner for Christ, as Paul said, to be in the chains of Christ. I mean, there are worst prisons to imagine. Maybe we even have to reflect a bit more on that being a prisoner of Christ. Paul himself is very clear about the fact that he found Christ there in the dungeon, there in the prison, in his darkest hour, in the stench and the suffering of a dark and filthy prison cell. It was there that he was able to identify with the sufferings of Christ, more than at the table of the powerful or at the golf club. He was able to find Christ, the King of Kings, of Lords and Lords, in the darkness of a prison cell. What I want to say to you, dear Peter, is that the life of a bishop is not about honor and respect. It's not about being with the powerful. It is not about being a politician yourself. We leave that to others. It is not about being proud or fixed on money waiting for the famous brown envelope. It's not about ruling with an iron fist or looking for revenge when you feel hurt in your honor. A large part of the missionary activity of Paul was down there in the dungeon. It was done there in the darkness and anonymity of a prison cell. Actually, and very few of us realize that, many of the letters of St. Paul were written during his prison time. You see how God's grace works? Paul himself says about it, "When I'm weak, I am strong." Dear Father Peter, God, through His church, has chosen you to become a bishop. And today, you will be made into the Bishop of Embu. But always keep in mind that you are not the bishop for a particular group of people, so to say, one tribe, or a particular mountain, or a particular class, or a particular conviction. When made a bishop, you're always bishop of the universal church. Today you are in Embu. Tomorrow you could be sent far away from here. Today it's Mount Kenya. Tomorrow it could be Mount Elgon. Actually, first and foremost, you should identify with those who are less known to you. And you know that very well, because prisoners are those who are excluded from society and who are many times not even known by name. Speak with those who do not speak your language, who do not have your culture, who are not your class of people. You may find Christ more easily and more profoundly
with those who do not mean anything in society than with those who are powerful and with money. From the prison to the bush, from the golf club to children's game. Today, you are sent. You are sent to become a bishop. And we heard how St. Paul wrote to Timothy, "Until I come, devote yourself to the public reading of Scripture, to preaching and teaching." It reminds me so much of the words we hear each and every time again during the diaconate ordination. While handing over the gospel to the newly ordained deacon, it says, "Believe what you read. Teach what you read. Believe and practice what you teach." Basically, that prayer remains also for the bishop. We need to put our lives on the life of Christ in the gospel. That is our only school. It is in that school of the gospel that we learn humility, to be true disciples of Christ, ready to follow him wherever he goes. As the same Paul writes to Timothy, "Be diligent in these matters. Give yourself whole to them, so that everyone may see your progress. Watch your life and doctrine closely. Persevere in them, because if you do so, you will have both yourself and your hearers." May we then identify with that Christ, with that Paul, so that when we come to the end of our lives, and we have to, all of us, to appear in front of the Supreme Judge, that he may ask us, "Simon Peter, son of Jonah, do you love me more than these?" And that I may be able to say with my whole heart, "Lord, you know everything. You know that I love you." And that the Christ may say to us, "Enter then in the house of my Father, in the house of eternal glory and joy. Amen." Tutafakari kwa utulivu homilia makisha Baba Mtakatifu. Wakati huu, askofu mteule atajongea mbele ya askofu kiongozi mweka wakfu, atakaye mhoji iwapo yupo tayari kutekeleza kuaminifu na kujitolea majukumu na wajibu unaoambatana na daraja ya uaskofu. Mapokeo ya kale ya mababa yanamuru kuwa yeye aliyepewa daraja ya waskofu ahojiwe mbele ya watu kuhusu azimio lake la kuilinda imani na kutelekeza utume wake. Basi, ndugu penda sana, je, unataka kuutimiza hadi kufa ule utume tuliopewa kutoka kwa mitume, na ambao sisi tunakupa wewe kwa kukuwekea mikono yetu pamoja na neema ya Roho Mtakatifu? Nataka. Je, unataka kuhubiri injili ya Kristo kwa uaminifu na bila kukoma? Nataka. Je, unataka kuitunza hazini ya imani iwe nzima na safi kadiri ya mapokeo ambayo katika kanisa yamehifadhiwa daima na popote tangu nyakati za mitume? Nataka.
Je, unataka kujenga mwili wa Kristo ulio kanisa lake na kudumu katika umoja wake pamoja na maaskofu wote chini ya mamlaka ya halifa wa Petro mitume wenye heri. Nataka. Je, unataka kumtii kwa uaminifu halifa wa Petro mitume wenye heri. Nataka. Je, unitaka kulilinda taifa takatifu la Mungu kama baba mwenye upendo pamoja na washiriki wako mapadri na mashimashi na kuniongoza katika njia ya wokovu. Nataka. Je, unataka kuwa mkarimu na mwenye huruma kwa maskini, wageni na wahitaji wote kwa jina la Bwana. Nataka. Je, unitaka kuwa tufuta kondoo waliopotea kama mchungaji mwema na kuanganisha katika kundi la Bwana. Nataka. Je, unitaka kumuomba bila kukoma Mungu Mwenyezi kwa ajili ya taifa lake takatifu na kutekeleza utume wa ukuhani mkuu pasipo lawama. Naam, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nataka. Basi Mungu alianzisha ndani yako hilo tendo jema, menjeba alitimize. Amina. Baada ya kupokea mwaliko kutoka kwa kiongozi mweka wakfu, tutakuwa na sala ya litania takatifu. Sisi wote tutapiga magoti, naye askofu mteule atajilaza kifundi ishara ya kujitoa kwake kwa utume ambao Kristu amemwitia. Tusimame. Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ili katika ukarimu wake amjalie huyo mteule wingi wa neema zake kwa manufaa ya kanisa lake. Tupige magoti. Takatifu Yakobo, utuombee.
Takatifu, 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 takat